jitahidi sana kwenye maisha yako kuzingatia mambo matatu, kwa sababu yakisha kupita mambo haya hayarudi tena. Jambo la kwanza ni maneno yakisha kutoka. Inasemekana ama ndivyo ilivyo kwamba mdomo unatamka mengi sana, na muda mwingine hatuyazingatii yale ambayo tunataka kuyatoa katika kinywa chetu kabla hatujayatoa. Tunaona ni rahisi sana kusema lile ambalo unajisikia tunataka kulisema, lakini athari yake hatuifikirii. Kwa hiyo elewa kwamba neno litakalotoka kwenye mdomo wako basi liwe na athari njema kwa yule ambaye linamhusu au atalisikia, na lisiwe tofauti na hivyo, kwa sababu likiwa na athari mbaya basi litadumu kwa yule mtu kwa muda mrefu sana. Jingine ni wakati ukishapita, tuwe makini na tuchunge sana muda wetu tunaotumia. Wakati ukishakupita tayari, ushakupita wakati huo. Ukiutumia vibaya utakuja kujuta kwa ubaya unaotumia katika wakati wako. Na ukiutumia vizuri basi ni jambo jema kwako wewe. Kwa hiyo uelewe kwamba unatenda nini katika wakati ambao unao na utatenda nini katika wakati ambao unakuja. Wakati ambao umepita, hata kama kuna uliyofanya si sahihi, una muda wa kujirekebisha. Lakini wakati ujao jitahidi sana kutenda yale ambayo ni sahihi na yaliokuwa mazuri sana. Uache athari kwa jamii ulionayo, lakini pia huko unakoenda baada ya maisha ya duniani. Lakini vile vile jambo jingine ni kuaminiana kukishapotea. Kiukweli jambo hili limeshika nafasi kubwa sana katika jamii tunazoishi, kwa sababu unamwamini mtu na yule unayemwamini anakuja kukutenda mambo ambayo huamini kwamba angethubutu kukutenda matendo hayo. Kwa hiyo uaminifu ukisha upoteza sehemu, kuurudisha ni jambo gumu sana. Hata kama utafanikiwa kuurudisha uaminifu ule, lakini hautokuwa kwa kiwango ambacho watu walikuwa wanakuamini mwanzo, ama mtu alikuwa akikuamini mwanzo. Anayekuamini mpe nafasi yake, na usivunje uaminifu ule kwa thamani yoyote ile ya fedha. Najitahidi sana kuulinda uaminifu ambao unapewa na mtu ama na watu kwa gharama yoyote ile katika maisha yako. Ukisha upoteza uaminifu huo, kuurudisha ni ngumu sana. Au ni thubutu kusema kwamba hautoweza kuurudisha uaminifu huo. Kwa hiyo tuchunge na tuwe makini sana katika vitu vitatu ambavyo nimevielezea.